Okay. Sawa, sasa sisi tumekuja hapa leo to discuss nini? Mama Jimmy, hebu eleza hapo. Leo juu ya mambo na relationship. Mambo na relationship. Unajua watu wengi wanapenda kujua kwanza kuhusu relationship yetu, alafu pia kuhusu relationship yao, watasaidia aje, watafanyaje kwa relationship yao. Wengi pia bado wanatafuta, lakini hiyo inafaa kuachia Mungu. Hiyo inafaa kuachia Mungu mambo kama hayo. Siku hizi maisha vitu imechange. Unajua siku hizi mambo ni different. Naomba tu Mungu akupei, maanishi huwezi pata mzuri ama huwezi pata bibi mzuri, lakini Mungu akikubariki anaweza kupea ule mzuri mwingine. Hata unajua siku hizi kuna watu wengi wanasumbua nje, lakini wakipata ndoa wanaweza tulia. Na kuna wengine wanadhani ndoa itasuluhisha na anapata ndoa na anakuja kutoroka tena ndoa. Hata ulikuwa unanipigia story leo juu ya watu, hatutawataja majina, but watu wanajulikana YouTube. Jua hiyo inakuja kama funzo, kwa sababu kuna wengine hata wanajulikana sana YouTube wapi, na ni kitu tuseme imekuwa normal kwamba mtu anachukua girlfriend. Siku hizi hata hawaendi ati ndoa, ati bibi na bwana, wanachukua tu girlfriend ama na boyfriend. Ni hivyo. Alafu wanaishi pamoja muda, unapata mamiezi, alafu baada ya muda tena unapata wanafanya maendeleo pamoja. Wanaendelea, mwingine ana boost mwingine, hivyo hivyo wakiendelea kufaulu. Unapata hata mtu amekaa pamoja miaka 3 na hata wajaoana, alafu unapata tena wanaachana. Haya, sasa unajua mambo kama hiyo, kitu ya kwanza, unajua mimi, kwa sababu kwanza mimi ni Mkristo, alafu pia napenda kusaidia watu, na lazima usaidizi wangu itakuja kupitia kwa Ukristo. Sasa tuseme maoni yangu kwa hii mambo sana itakuwa tu mambo ya Biblia ama mambo yenye inapatikana kwa maandiko. So wacha nitoe mawaidha kidogo yale ambayo inasemwa kwa Biblia. Unajua Biblia inaongelea ndoa ni ya maisha. Ni watu wawili wanapatana. Kila mtu anawacha wazazi wake na wanaunganishwa kuwa mwili moja. So unajua akishaunganishwa kuwa mwili moja, si kwamba ati unaunganishwa alafu tena mnawaachana kwenda kwa wengine. Hapana, tena unaunganishwa, tena uunganishwa. Hapana, mambo kama hiyo hapana. Unajua kitu kingine yenye mimi nashindwa, acha tuende kwa mambo ya kuchekesha watu kidogo. Unajua watu wanaenda miezi 3 huko, miezi 6 huko, na unapata anachukua msichana huyu, anaachana naye. Anachukua mwingine, anaachana naye. Na unajua mtu kitambo huyu msichana mwenye ametupwa sasa, si atakuliwa. Hata kama ataolewa, bwana yake atapata nini? Sio kitu itakuwa imeshatumiwa. Ni vizuri kweli watu wajitunza. Unajua kuna mambo ya maisha tofauti. Mimi nilipata Mama Jimmy kama yeye hakuwahi kuwa na boyfriend. Mama Jimmy alinipata mimi kama sijawahi kukuwa na girlfriend. Sasa unajua ni vizuri watu wakuwe na maana hiyo. Sisi tulijaribu kujitunza hadi ndoa. Na Mama Jimmy hata ungeeleza hiyo kitu. Ungeeleza watu kujitunza ili tusaidie aje kwa ndoa yetu. Ndoa ilikuwa mzuri sana. Unajua kitu yenye inasumbua siku hizi, watu wamezoea kurukaruka, kukula kila mahali. Hiyo kitu inasumbua watu, alafu mtu hata akiingia kwa ndoa juu amezoea kuruka, yani hapo mahali hawezi ridhika penye yako, anataka tu aendelee kuenda. Sasa hiyo kitu inakuwa ngumu. Sasa na tena kando na hiyo, mimi hata kama nikipea advice kwa wasichana ama nini, unajua siku hizi wasichana wanaangalia, wakiona mahali penye wanaenda kama hakuna kitu, wanajaribu kutafuta mpango wa kando ndio waendelee kupewa. Ndio unapata wasichana. Unaongelea mambo ya pesa ama? Si ndio pesa. Hasa unajua wasichana wengine kwa wingi, hata wengine si ati ni kuruka ama kuenda kwa wanaume kulala nao. Wengine wanakimbia nje watafute pesa, kwa sababu penye wako kama umalaya. Umalaya basi. Sasa waende watafute hapo mahali. Unapata mtu wako bwana analeta kiasi yenye wako nayo wakule, lakini hatosheki, anataka zaidi. Sasa anajaribu kutafuta mpango wa kando. Aendelee kukulia ma boyfriends pesa, si ndio? Na hiyo ni mbaya. Ndio unaona Mungu akikubariki mtu wako, yenye yako nayo yenye Mungu aliwapea muridhike nayo. Hata kama ni kidogo, sheeni kwa meza muweke mkule nyinyi wote. Lakini ukienda nje, hiyo ni dhambi bure. Unajua Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba ukiendelea na usherati, uzinzi, hiyo ni dhambi. So kama kuna msichana haujaolewa, ujitunze hadi siku utakapoolewa.
Kama kuna kijana haujaoa, jitunze mpaka siku yenye utaoa. Lakini ukikuwa tu wa kurukaruka, hiyo nimetoa tu mawaidha ya kimungu, lakini kando na hiyo hata dunia inatuonyesha iko magonjwa, iko wasichana kupata mimba, iko vituko hapo. Na unajua hiyo yote sio mzuri. Ni vizuri mtu ajitunze tu, na venye Mama Jimmy ameeleza ni kitu muhimu sana. Ukijitunza hadi kwa ndoa inaweza saidia, kwa sababu unaweza kuwa na mtu uachane, tena upate mwingine muachane, tena upate mwingine, sasa muoane. Alafu hapo kila wakati ndio umelala na huyu, lakini unakumbuka mwingine na unatamani mwingine. Sasa hapo itakusaidia nini kwa ndoa yako kweli? Alafu saa ingine unapata mwingine akipata wa gari na aone mtu labda wake ako chini ana gari. Hata kwa njia haezi jali, aliacha watoto 3 nyumbani na mzee, bora yeye amepata wa gari, amwambia shika 20,000 kaa kwa gari tuende wapi, yeye atawacha ndoa aende. Ndoa unajua Mungu kama amepanga atawabariki, hata na gari atawabariki, lakini ukiitumia vibaya Mungu hawezi kubariki kitu yoyote. Unaweza enda mbele ufikiri huyo wa gari labda ni loni wakuja mnyang'anye hiyo gari. Sasa vitu yote Mungu amepanga. Ndoa yenu ikiwa kitu ya maana tu kwa ndoa yenu ikuwe ya amani, ya furaha. Hiyo. Lakini ukisema ati vitu ya dunia kila kitu atifurahishe ndoa yako, hiyo ndoa haiwezi dumu hata. Alafu unajua tena si ati hata mnatafuta, si ati mtafute baraka. Hapana. Hata pengine Mungu hata wabariki na gari. Lakini venye Mama Jimmy ameeleza, tafuta amani, upendo, zaidi ya yote utafute Mungu. Maana hiyo ndio kitu ya maana zaidi. So kwa ndoa yetu kitu imetusaidia sana kukua pamoja ni Mungu tu. Ni maombi na kukua karibu na Mungu. Juu unajua mafunzo ambayo iko kwa Biblia, na wakati unaiweka kwa maisha, unapotafuta Yesu na moyo wako wote, hiyo kitu inawaleta pamoja, na at least mnapata amani ndani ya Mungu. So hiyo imesaidia ndoa yetu sana. Kitu kingine nimetaka tuongelee pia ni kuhusu long distance relationship, kwa sababu kuna wakati mimi na Mama Jimmy tulikuwa pia mbali. Mimi nilikuwa nimeenda US na kutembelea. Mara ya kwanza ilikuwa karibu miezi 4, si ndio? Ilikuwa miezi 3 na kitu. Alafu ya pili ilikuwa miezi ngapi? Unajua ndio ilikuwa mara ya kwanza kuniwacha mlio mmoja. Ulikuwa unaenda siku 2, 3, 4 ngapi? Hiyo wakati kweli niliumia. Mama Jimmy, utaeleza ilikuwa namna gani? Ni ngumu, lakini inafaa ujikaze kwa Mungu kwa maombi. Juu hata kuna wazee lazima watafute, watoke nje waende watafutie familia nini. Sasa inafaa bora tu mnaaminiana kwa ndoa yenu. Hiyo tu ndio kitu ya maana. Lakini ukisema ati mzee ameenda sasa acha nitafutie kwingine nikulie huko ama nini nitafute mahali pa kupunguzia stress, hiyo kitu haitasaidia maisha. Mnaongea penye yako mzima nini, unaendelea kumuombea na mnakaa sana karibu na Mungu ndiye asaidie bure. Unajua mimi hata ilikuwa mara ya kwanza akiniwacha hiyo muda yote, lakini tuliendelea kukaa. Ndio ilikuwa ngumu, hata unakumbuka nikipiga simu juu ilikuwa ngumu mwanzo juu jawahi niache hiyo muda. Lakini relationship ya mbali kama mmeshapendana na mnaaminiana, hata mimi niende mbali mzee akienda mbali najua tu huyo ako tu sawa, ataruka hata ni hata pata mtu huko wasiwasi. Lakini vile tumekaa kwa ndoa yetu tumepitia changamoto mingi na yeye kila kitu aje kwa choka na mimi, hiyo ndio inanipeanga hata nguvu. Akitoka akienda wapi najua tu huyo atakuwa sawa, hata hakuna kitu. Sasa venye Mama Jimmy ameeleza ni vizuri. Unajua kuaminiana ni kitu ya muhimu sana, haswa sana kwa long distance relationship, lakini hata kama bado ni ndoa ama uhusiano yoyote. Lakini unajua hiyo ni muhimu kwa sababu kama utaacha mtu hautakuwa na yeye 24/7, hautakuwa na yeye kila wakati. Kama hamwezi muaminiane, kweli hiyo relationship iko namna gani? So mjaribu kujenga hiyo trust, hiyo uaminifu ikue. Kwa sababu kama hakuna hiyo kwa uhusiano, kweli sijui uhusiano yenu itaenda wapi. Lazima mjifunze kuaminiana. So kila mtu akuwe mwaminifu kwa mwingine. Na unajua mimi naongelea mambo ya haswa sana mambo ya ndoa. So watu waaminiane. So hiyo ndio imekuwa long distance relationship, ilikuwa namna hiyo. Tulikuwa tunaongea sana kwa simu, sana video call, nilikuwa napigia Mama Jimmy. Mimi nilikuwa mara mingi naenda kazi asubuhi mapema, sasa naamka mapema. Nilikuwa naamkanga saa ngapi? Sijui saa 11 ama saa 10:30. Na naamka najipanga kazi, kwenda kazi na napigia Mama Jimmy. Tunaongea muda mrefu.
ndio tena nitoke niende kazi. So inabidi naamka mapema sana, kwa sababu unajua masaa hapa US ni tofauti na Kenya. So inabidi niamke mapema, nimpigie video call tuongee, ndio sasa nitoke niende kazi. Na bure nikisema narudi kazi kutoka kwa kazi jioni, hiyo itakuwa sijui saa 8 au usiku kwa Mama Jimmy ama nini. So mambo kulikuwa hivyo, tulikuwa tunaongea kwa sana WhatsApp, kwa video call, tuna chat kila wakati. Kila wakati. Ilikuwa inakusinya? Hapana. Wewe nasi ulipenda. Mama Jimmy alikuwa amenimiss mbaya. Tena unajua siku ya kurudi nilipanga tu kumsurprise. Sikumwambia. Hebu eleza kidogo hapo. Siku ya kurudi hiyo siku nilikuwa mvivu. Siku haikuwa hivyo mvivu. Nilikuwa nafanya kazi, kila kitu inakuwa safi. Lakini hiyo siku ilikuwa nikiunda nyumba, nikifika katikati napumzika. Katikati na manguo kuosha imekuwa shida. Yaani kila kitu ilikuwa tu ngumu nikijaribu. Mpaka mama yako alikuwa amesema nini? Mama yangu alikuwa ananiambia vile umeisha tu hivi. Baba Jimmy yako kwa njia anakuja. Na hukujua kitu yoyote. Mimi nasema hakuna, yeye haezi kuja tu Baba Jimmy haezi nifanya tu hivyo ati ana surprise tu. Aliingia kwa nyumba, hata sikuwa nimeunda tena, nilikuwa nimefikisha nusu tu kwa mlango. Nikaona gari inakuja, gari ya yellow ikapita. Kwanza nikasema kama ni mgeni anakuja, acha mimi nikimbie kwa nyumba kwanza niundenge, alafu wakakimbia kufungua gate. Kufungua gate, mimi niko kwa nyumba naunda haraka. Nashika hata ufagio ati niunde ndio mgeni akikuja hiyo nyumba ikuwe safi. Wapi? Nikatoka nje kwa mlango kuangalia, nikaona Baba Jimmy amefika. Nyumba tu chafu kwa mlango. Baba Jimmy atukumba unafanya. Atukumba ufagio nyumba nikienda. Na si ati ilikuwa mbaya sana, lakini hali hiyo siku nilikuwa nimeisha kabisa. Nimejaribu. Mbe nikatime tu wakati hakufanya kitu, si ndio? Surprise. Nimeisha. Chekesha, lakini ulifurahi. Siku 2. Mama Jimmy. Sasa hiyo siku ilibidi uoge sasa. Sawa, ni vizuri. Sasa kwa ufupi, watu wapendane, lakini kama hamjaoana, msikulane, mngoje wakati wa ndoa. Kulingana na Biblia ina baraka. Unajua wengine wanaweza sema siku hizi mambo ni different. Lazima muingie kwa hiyo ndio upate mtu. Hakuna, mtu asikudanganye. Unajua Mama Jimmy alijitunza. Na yeye akapata bwana wa heshima. Unajua kuna wengine hawajiheshimu. Unapata msichana hata mavazi yake haionyeshi yeye ni mtu wa heshima. Anaonyesha mwili yake yote jinsi ilivyo. Haya. Yeye anajitembeza kama mboga. Haya, alafu pengine naye anaenda kwa kila mtu. So hata mtu wa heshima akimwangalia atajua tu huyu anakaa tu malaya, huyu akai hata bibi wa heshima. Haya, lakini mwingine kama Mama Jimmy, yeye alikuwa amejitunza. Yeye hakukuwa na mchezo. Na mimi nilikuwa naona huyu ndiye ako sawa. Ningetaka wale wa broiler, wale wa masokoni, ningetafuta. Mimi si broiler. Wewe sio broiler. Mimi sitaka mtu mwenye mtu wa kujipaka ma makeup sijui nini. Mimi nataka mtu. Mimi ni kienyeji. Wewe ni kienyeji, mimi naye ni kienyeji. Sasa tulipatana. Watu wote wa kumheshimu Mungu. Watu wote wa kumtumikia Mungu. Na hiyo mimi naona iko sawa. So haitakuwa hivyo kwa kila mtu, lakini mimi najua ukijitunza kwa ajili ya kumfuata Kristo, muamini Mungu akupe mtu mzuri. So pia kuna advice mingi kwa mambo ya ndoa, lakini sidhani kama tutatoa hapa, pengine tutatoa part nyingine baadaye. But tumeshukuru sana. Naomba mu-like video, comment, share, pia msubscribe kwa hii channel ya Baba Jimmy, na pia kuna channel ya Mama Jimmy, ukisearch YouTube utapata. So naomba subscribe. Asanteni, barikiwe. Bye. Tunawapenda.